Ngoja kidogo. Ngoja. Haya. Ngoja ni kidogo. Lovely. Umefika? Good. Mzuri sana. Hapa ndio kuna delivery niko na hapa General Theodore. Mimi ndio General Theodore. Ndio mzigo wako. Ndio hii. Ndio mzigo wako. Imefika. Ndio imefika. Wow, lovely. Muna kwaga watu very fast. Na ndivyo hivyo mzee. Watu chap chap. Haraka sana. Asante sana kijana wangu. Ni kweli. Wacha sasa nifugue. Wacha mimi nikimbie juu niko na delivery zingine nafaa kufanya haraka. Hapana. Unajua hii gate kiateka hatakagi kuona. Kama imefugua. Hivyo hivyo. Na mbuka niyekea kwa box kubwa. Ndivyo hivyo. Tebu nishikia hapo. Najua nyinyi munaeza niyekea. Auwe. Lovely. Mzee, ungewacha tu kwanza nikimbie tu. Hapana, wacha kukimbia. Hapa uwezi toka. Nisaa. Kiateka akisikia mlango mifugule marabili. Atakuja hapa bio sana. Okay, nisaa. Lakini, nice packaging. Hizi ndio goods zako zifanya nini. Ala. Kwani hii box yote mliweka? Mlikuwa mnaniwekea? Bidhaa ndio hiyo. Ngoja kidogo wewe. Ala. Wewe. Rafiki. Haka ndio kasimu nimetumana. Hiyo ndio delivery yako yenye ulikuwa unafaa kupata na ndio hiyo nimekuletea. Simu ya 25,000. Muna kuwa na kichwa mzuri? Kwa nini? Na unaweka kwa hii box yote ya nini? Sasa mzee, sasa... Mzee ni nani? Mzee ni nani? Tulia, sasa mbono unanishika mashati. Kwa nini nisikusike? Nimekosea wapi? Hii ni ujika gani na munafanyishaka watu? Sasa, ebu ngoja kwanza, niachilie kwanza ndo tuonge. Ni kuachilie nini? Niachilie. Piga mahedi kijana. Wacha nikwambie nitakukura hedi, wacha kujifanya mtu bloody fucking. Unanipatia simu yote hii, aka kasimu unaweka kwa hii package yote. Sasa si wewe ndo umeorder hii. Sasa mimi naingilia aje na packaging na mimi ni mtu tu nime. Na si ni wewe umeleta? Mimi ndo nimetumwa tu nimekuletea. Wewe ndio umetumwa? Wewe ndio nitadili na wewe. Na unakuja vizuri sana na unaniambia wewe ndio General Theodore. Hata uniambie ni wapi nataka kusign, si ndio? Kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida, si ndio? Nataka kukura head na piki. Nitakupiga kichwa. Sasa tena sasa hizi. Kwa nini mnakuaga watu wa nimefanya nini sasa? Tebu ona, kiateka. Tebu ona. Haka ni kasimu nimetumana. Nimetumana simu ya 25,000. Alafu huyu mtu ananiweka kibox kiote na kasimu kadogo hivi. Ngoja. Ati simu ya? Hii ni simu nimenunua online. Ngoja. Angalia. Ngoja. Hii ni simu ya 25,000. 25,000. About tige. Hizi simu ni zile unanunua 3,100. Umesikia? 3,100. Ngoja. Wacha kumshika. Wacha kumshika hivyo. Huyu nitaua huyu. Wacha kumshika. Ni vile tu nimeambiwa nisikushike wewe. Nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Unanunua simu ya 25,000 na nyumba ya 7,000 hujalipa? Na takataka ya miezi 4 hujalipa ya 200. Sasa kiatika. Sisi leo idhue, sisi tukutupianga takataka, unarudi unaenda unanunua simu ya 25,000. Na hata uwezi sikia aibu ukiambia ukishika mtu mwingine mashati juu ya 25,000. Ngoja kidogo. Hizi simu, mimi hii simu najua ni 3,100. Exactly my point, na hapo ndio uchungu iko. Lakini sasa wewe 25,000 na hujalipa rent ya 7,000. Rent tunalipa. Nilikuwa nichukue simu, nipige simu, nipate pesa nyingine ya kulipa nyumba. Lakini wewe kijana, hauwezi nifanyia hivyo wewe. Hauwezi nifanyia hivyo. Huyu hata ili tuue huyu. Ngoja. Huyu tunaua huyu. Ngoja. Kijana atakukura head. Ngoje. Kwanza jaribu. Wewe hata sina shida na huyu. Shida ni wewe. 25,000. Nyumba ni 7,000. Takataka ni 200 kwa mwezi na haujalipa kutoka January. Najua si ati. Lakini uko hapa unashika watu mashati ne? 25,000. Si ati. Simu 25,000 na haujalipa hata rent ya 7,000. Siko. Unajua 25,000 unaongeza 3,000 unalipa rent miezi 4. Si basi nikupatie hiyo simu ya miezi 4 unatembea tu na rent ya miezi 4 kwa mfuko. Si ukitembea nayo wewe pia miezi 4. Mimi hapa nishindange nikikupigia mlango lipa rent na ulipi. Alafu simu unaitisha 25,000 na unarudi unashika watu mashati. Lakini inauma. Wacha shati. Huyu atakuwa naweza ua. Ngoja kidogo. Unajua vile utafanya? Unaona huyu? Unajua vile mtafanya? Huyu na simu yako shika. Toa vitu zako, akubebe.
Muende. Lakini mtaenda nyinyi wote wawili kwa sababu mtu hawezi kuwa analipa rent analipa rent 7000 lakini ana afford 25000 kununua simu. Na hizi simu mimi najua hata ukinunua tatu unaweza ongezewa moja. Angalia watu ni kuelewana. Watu ni kuelewana. Maji hata hujalipa. Nilikuletea bili ya maji juzi ya hujalipa bado. Watu ni kuelewana. Rafiki unaona kimeumana. Goja. Chukua vitu zako. Uyu wa kuwekele kwa pikipiki, si uku, we ni jama wa delivery? Wenye munaletanga hapa pizza hapa na machakula munajaza atakataka hapa. Sasa chukua vitu za uyu, muenda na yeye. Uyu sipeleki na yeye. Hauweni na nani ni? Endeni. Unaeda na mimi kijana. Ni muende. Kijana ni kulipia 25,000. Kuja wewe, kuja utoe. Kuja utoe godoro. Kwanza munapigia watu wengine. Unaona watu wamejaa huko wanaangalia? Munapigia watu kelele. Huyu jamaa akuja nisaidie kutoa godoro basi. Ngoja. Hizo naita majamaa hapa chini hawa wenye wanakaa hapo mungedha wanaanisha nje. Haka 25,000 haka. Acha mimi yeye. Uwedi. Alafu muache kupigia watu kelele. Online shopping sifanyi na wewe huwedi. Kuja hapa wewe. Ngoja. Kuja duke hapa wewe. Hapana. Kuja utoe vitu kwa nyumba. Unapata kulipa 25,000. Security. Kuna kataa kulipa 25,000. Wewe. Wewe hauzalala hapa. 25,000. Hauzalala hapa. Hauzalala hapa. Plani pati wewe hauzalala hapa.